kheri katika kila kitu. Wewe unaegisha mimi? Unaegisha mbele mwalimu? Mwalimu, mimi wakati wangu nilikuwa namba 1. Yes. Mimi na perform. Mwalimu akitaka kunipa exam, yule babaika mwenyewe. Sasa nitapata 150%. Msema bako. Mimi zama zangu nimesoma na Joho. Na amekuwa governor. Natusoma amekuwa MP. Mimi nilikuwa ni president mwalimu. Lakini angalia babako. Nimecheza offside mwalimu nikapata hii ombi, ndio maana sikuwa president nikawa raia. Wewe haumcheza offside, ndio out. Mimi na out. Ah mwalimu, don't touch me. No. I'm kidding now. I'm kidding. Hapana mzee, tulia. Wose nipandishe mapepo kizungu sasa hivi. Tulia tu mzee, tulia. Mimi nitaongea kizungu mpaka mwalimu apagawe hapa. Tulia. Tulia. Wewe. No. Mwalimu niambie rushe teke. Ah, mwacha. Uko shahidi. Wewe. Uko shahidi mzee, tulia. Mzee, mwanao hata kusoma hapa maandishi hapa ameshindwa. Ya kucho, mwalimu. Hii ya kushinda. Krokodile. Ya kusema krokodile. Krokodile. Mobile. Mobile. Aple. Aple. Drone. Drone. Punchi. Punchi. Stone. Stone. Hiyo ya kushinda. Raisi ba. Piga kichwa wewe sasa hivi wewe mwangalie. Ukamwangalia kazi nyingine za nyumbani, kazi nyingi, atamsaidia mama kuosha vyombo, kufuta vioo, kufagia. Ataendelea na maisha. Kuna kuendelea kubaki hapa. Wewe unanifuatia mimi? Mara nikimsaidia mama kuosha vyombo tarehe. Wewe unakuja mimi maso kule moyo. Eh ule mwalimu. Wewe wewe. Hakuna shida, wewe ndio msaidia mama yake jikoni. Wewe ndio msaidia mama yake jikoni. Acha ni sana, ameacha maso kule moyo. Karibu sana.